ensonga mwe bale kubanga muzikwasa kya musibi mutya muli mutya mujye bale koje mutusa kengalo anze salina sifu ndine mutebi mahadi maulire ina kubanga tempo zo gasimbuliza wano nogasasanyiza ko bonna sharinga ko musoko kubanga tempo zo tambulira wamu ekiruwo mukasambide yavudeyo nalangirira nti ne okubadde mumyuka president wa DP agenda kuwagira Bob Wine mutsera kyekimu ne Muhammadi Nsereko ono wa NRM naye yavuddeyo n'agamba nti bannaye mukungane mwena opposition tuwagirani Bob Wine. Actually kiba kyetagisa kwegatta tulete candidate omu mwena mudema wega Bob Wine ekintu kitambule. Mukasambide bavuddeyo ne bagamba abadipi bagamba ono tewali kyayogedde naffe tulina kyetumanyi yewagudde nga ye. Kuba yadde yagambye nti nayogedde ne president wange nti newakubadde nze mumyukawo naye ngenda kuwagira Robert Kyagulanyi ku bwa president. Bagambye nedda binayogera bubwe. Abasajja batabukidde leka mbuze mukatono mahadi. DP kibiina kyamanyi tetugaana. Era ne Robert Mao yesimbye ku bwa president manyi baina esubi nti basobola okubaako kye bakola. Naye obeera otya president wabulanga bannakibiina kyo bonna tebali mabegawo. Ngakuli ne vice president wo. Tegeka ba dictator bagyo kola sibirungi. Era wano Museveni wa chabi chingira bonna. Museveni ya tukiza nti ya guwako. Nye ya wadawali wa siwe. Sita mchua kubashi usa. Kubayi ya wakubata ina sente za kubawo. No. Kwa Museveni ya azidina. Ate bobi ya abasika inachi. Subi ya ina suwa. Kwa chitake dani kwa wadole sese. Anti uliza. Kwa wadole sese. Museveni ina sente. Ate alimbu yinza. Aina advantages maker. Bili. Bobi wa ina ina subi. Kakati mao ya ina, taina mbele taina chaina. Mwene mbele ulaga Museveni ya lingale mele dua. Tanafuna dizata gama atibute kumuzei. Nyinga kari mche Museveni ya likuweke city point. Yende hili mkule wakana ya kade. Nehida wa msaji macha akulachi. Macha mkiriza. Musama nga lida wechibi nina wangachi ya mani. Wadi wangu yeronda ye kato ya mfuganya. Ni wasai kateza yo mulonji. Chitali kumau. Mungo chitegea. So mwaka si mkule meze mulonji. Lukoko ya mungu msaji alichamingi. Wabanda yetu tuina kuwa kuseka. Ni ya gamba ya spiriti vete ya demo kwa sitajina mutimangu. Mwoshi tege ya. Sundu za inubati mao. Tavuga njizibwa, tawabulwa. Takula chisomu yunga tuwali na opposition. Ya wala mtu yaliye simioko kalulu katawa gide Bobi Wine. Omumundi down singi. Omumundi yaliye simioko kwa president in Uganda. Katavu de kula inge behind Bobi Wine. Kwa mwje mbali wa opposition ya badala. Yungu mbana abali wukuliko simu mao yeka. Mbona wene kumino. Anti, bali yema yunga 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 Habidi wani kari ya chukidiza. Habidi ya saade mnafuna. Kari ya diya. Yetu tutuki za ni opposition. Yemu tunia liye simbi. Woko no mambaba zi wana. Tiba ide de for change. Kozi change wibawa. Yoji ya katisi the opportunity. Mwini umutu wa amaji siku kiliza. Your voice. Ayanga na uli denti mbabazi wagena muda wa mwanirize buto. Ani chigamba. Chigamba nitibali badala. Besi jisima jinyo ni wanaba siri sebu watu. Nga alimba plani bieta liyo. Chiteki za tiyali wadala. So chukulushi. Mwani nize Bob Wine magate plani mbiki. Mwani Bob Wine ina plani ndala. Jakuwa paka kuplani. Itali ya kalulu. Besa jakuwa paka kuplani zedi utave kubesiji. Mwani zene jakuwa nikuwa ipaka kuzedi. Anja hizo kulinda. Ande Bob Wine baizo utamulangiri. Sija gamuba. Utamulangiri. Bob Wine uboli yao chana zako. Ngabana atambulida wamu. Chukucha ina plani mbiwa titali kalulu. Mwani ina kaluluka mwani kukwa. Hani nae bagezeko na wala. Kwa chavyo na mbadele kula ganti ya andama opposition. Mbama utaipu. Mutaka gala yunga andechu. Kwa Museveni yajia, ngali ya inoonu. Kaya yunga mwete laji bade muko. Nati ya mbaki ngewasaji waka gavanyi. Mwesu fuchironde lule. Mbaka siye kuhanga wali ya vamanyi. Mwashi mamu baki. Mikoze liye mazo kwa ye position yunga nguwa amanyi. Mwaka gamba. Mtuda mega kwa Museveni. Izu liyo ya gala obote. Mwashi tegira. Katika hindi utuda mega wa Bobi Wine. Uwa gila Museveni. So matukende kuchia mkasa... Siteka. No, saa tatu buzebuze. Mwa wakina kuyaka lulu. Siteka. Mwa wakina kuyaka lulu. Neba muli yati sebuji bali bantu. Yes. Mwenika ganti ya bakandi tibali bali. Tibali bali. Bakandi tibali kuminomu.
Ande Museveni ya wajeki waiwa sukambata anu. Awa ina Misha Groups. Nuzo wacha watuwega taba kuhiye. Yali wa manji nga funye popa wabu bandu. Awa wajima kube mundu yon te baba agala. Sunye wa fede muba ani. Sawa kuda mwe wa history. So, wadu na baga matuwa gila Museveni tako lachi. Awa ya gani mbobi. Kale niti watu watu ime wa mbobi wa ini kwa opposition. You support Museveni mutimago. Zeni chamu kasambile. Kukoni mbobi wa ini kwe saka. Lulu watu mwagala. Kwe saka uwe kuzemi tu kuduka alio. Kodi hiyo jula wakati ya vya fayo nyo. Kufundi sana hiki siku Facebook. Chaka kati, baliku coordinate, baliku mulamua. Sina gamani tatamua gana kwa uye kizamu. Hati. Kujia mbujizi. Kwa mbuza. Kwa mbuza. Kwa mbuza kuduka wita kajifanicha Bobi Wine. Mshete kwa mbuza si mganda wangi. Mbakasoma chama hao. Yes. Iyo kodi jibe. Kwa watu tutofu na hiki siku Facebook. Kutika ujifanicha. Kwa msaja kwa gira kwa Vice President. Wa DP. Actually ndiza no yade no mwani kawabu. Buna bagambi chintu chimu. DP tuwa maibu na, abali mbuloko wa na, baguenu. Na abalala. So kati, mbuna chongamba antibali kukodi, obamu DP mwemudi echinaka ni echizivu, nga checheta kwa. Kati ono, ya siga leno mdp, mbaki msaja kumanyiti siwa dalamau. Uwe chitegea. Siwa dalamuji. Na siwa mbuna ureza kumza uzati ya gala chenji, katuwa itainabuwa gizge, gala mbuna kwenye simbeo. Katika mbuze mkato. Mugisha mtu na yesi wadara. Mugisha mbuya manyi. Kakuruge si wadara. Tewagala Uganda. Umutawagala Uganda kwa nitenda kubaki nga Bobi Wine. Uli ya manyi gaba watuwa singa. Chukawa mugisha mtu wa wakawe kanyo kajuisi. Chite geza nti banobo ne umuenda. Na wosi wadara. Tukulia na gala Uganda. Baina dhea individual arizo nizizima yesi. Wosi tegira. Kwa na uosa kachoka tumukunde sifa sunukuli ya kalu. Nasaka tundimbia kwa flaganda batu. Tumukunde wa vile wakawa. Mwanyi simbiyo. No. Ese chimule singa mita taswa kulia kaluru. Chituwa nita yagala Uganda nani yagala nga yomundu. So mbale kwa kodi Bobi Wine. Mkasami tasoba kukodi Bobi Wine. Mwosi na mwagala. Leo jio kilobo gizi ndi Bobi ndi mawekawe. Chikufuni sobu wa gizi. Mwosi tegea. So na ye. Atawa da chitaka because kate kwa tuka na ye mpoga. Na ye wa amanyo. Kwa bali masaka wajifuna site. Kwa mspeti masaka nevao. Anewa gina mbuna kunjindo muku mwe. Kosti wezi watu ndawe mpya. Kwa watu nkawa bili. Puka wandu po mbide wa dipi. Nenjuka unamanya bili kasa hundinga. Sukati, wita kama tusheba agali masaka. Masaka jebama nyobo, njubo na inaya amanyi. So, mwudi stasinga kuwa mwigambo vyo, uzo utafuna kalulu. Necho mtu kubanga inchi, mao utaina lugendo, necho po inchi. Kwa mao utaina lugendo. Na sisi mazara, na ingi ima usumu sako sindi nasi njina mbila, mta safuka president wa Uganda. Ante doto ina njiji. Doto ina njina. Nasi kwa hata ina njiji, wato zisayo. Mugana, sisi msi mazara, yedi ite muzikiriza. Na ima unaka umbiga, na ingi safuka president wa Uganda, suu baroti. Matitenge ya, tasobola. Mwati wakilo msaji ya goma njita taida lukini. Nsereko, ni wakubade msaji ono ali controversial nyo, tava mwena RM, na yenga alaganti aliku opposition. Agambi, tinewe chiba cheta agisa. Nti bonna bakolo omuntu omu badde bega wachagula. Akade cho sele ku musajja mugezi intelligent awedde emirimu. Echa choge because no ite kisoboka. Ngo kitegeera. Nje sala alagaba abavudde simbiwa amaito sokuga takubobi wai. Achoge because niya afuna sepa simu bantu. Naye ko mugisha mtu wa mbuza. Ngo tukamba ko sele asofuka president wa Uganda. Naye ko mugisha mtu wa mbuza lwachi temwa temwe gatta ne mfuna omuntu omu. Nagamba ati twachigeza ako naye Chia kabantu bachagala. Yega yoge bamgisha mtu bali bana ade ya individual zizo zote bazi byofuzi. So maninga asiriko. Ne ndo gakota so bya president wa Uganda. Miaka si mingi. Chia no makato kuwela. Yabyogera so bino abyogera. Kufuna simpa semba na Uganda. Ninga ye usaje omukugu byofuzi. Ne bitabo bya inachima intu so afuna ba bisimba biri mu South Africa. Obashitegira. Tetunda ba kodi yokola ya FC ya bibira no kusinga. Akwanda kasukari ya kachi, akusubizo mulimo, nunga wawai kapile kuhono. Saji afukia unapacha hapande. Kwa sanga wadile, yesi mbiyo kusaji anajamu fula minister, mbele personal assistant uwe. Mwemo chitegeira. So yuzo nafakta ziwa zikomba ini inga. Ite fula opposition ni miliwa mtu machukuli inga. Walia wakila mbao unga ya wala mulimo. Ando kufula piyala wa DP, wadina wata fuse president. Mwemo chitegeira. Sikati yembele, kwa sanga kusaga choke dash mani, niti wasura kwekata. Chivali miyo kubabili kuminita, na atengo tuseme januari kuminanyi, atewe gati, tuwa shikulima ati chisovoka. Wali kudipende kwenye Afrika, Mao, Baneba Mufudeko,
mukasambi da gambi tugenda kuwagira Bobi kwa president. Nese kakode bande muigati mulite chagulanyi kense chuke.